eneo kifupi niliuze mimi. Kwenye idhini ya hichi kiwanja ni sisi. Hii eneo wewe ni la baba yako mzazi. Unasema mwenye idhini kwa ile eneo ni wewe, si ndio? Kwa hiyo kuuma kwangu mimi sio sababu ya msingi, sio? Itatakiwa akulie. Chini. Mimi sina nafasi kwa njia za kisheria ili nipate hicho kiwanja. Tokie mwanzo yule mke wake. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Tutapata wepesi kwetu sisi kuingia kwa kile kwa sababu tayari hapo wameshafurugwa. Sisi watoto sisi tunakuwa na nataka nifikipate maeneo tujenge baba.